watu wametamani labda structure tulionayo na kutaka kuwarubuni kuwalipa wanani waimbaji wangu. Hawa waimbaji hawalipwi. Labda niambie public hivyo. Unajua watu wanaelewa kwamba kuimba light bearers kuna mshahara, hakuna mshahara. Waulize hawa watu wako hapo. Wanachopata tu ni kwamba kila ambacho tunachangiwa na watu tunagawana. Kunakuwa na allowance. Of course kama umewachukua watu, watoto wa watu labda wiki tatu, uwapa 10,000 au 20,000 waweze kuweka voucher wawapigie wazazi wao. Lakini hakuna mnaini, hakuna formal payment. Kwa hiyo nadhani kama nilivyosema mwanzo, ukitaka kufanya hii kazi iweze kufanikiwa, uwe na passion lakini ujue lengo pia. Wengine wanataka structure hii iweze kuwapatia pesa. Pesa zitakuja, lakini ukitaka kwenda kwa nani kwa haraka namna hiyo inaweza isije. Hawa nadhani wapo kwa sababu tunapendana sana. Na mimi kama kiongozi wao, yani nawapenda kwa sababu nimewachagua mmoja mmoja nikamwambia karibu ujoin na mimi katika njozi yangu. Kwa hiyo wamekuja kwa utashi wao wenyewe, hawako kibiashara, labda baadaye ndo tutakuwa na miradi, lakini kwa sasa hivi ni studio tu, lakini studio yenyewe ni kwa ajili ya familia. Umeona? Kwa hiyo passion na kujua unachotaka kukifanya na kumfanyia Mungu wako. Biashara ni kitu kingine tofauti kabisa.